So you see a reality. My very good sister Mara yesterday tried to lecture William Ruto on how to respect the Uhuru Kenyatta. My sister, you have no capacity or moral authority to lecture William Ruto about respecting the Uhuru Kenyatta. You wouldn't know how to respect the Uhuru Kenyatta because you've never respected him, you've never supported him. You would need a seminar to put your name in Kalisha Shini. Ni kufundisha njia ya kuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta na kumpatia heshima. Kwa sababu sisi ndio tunaelewa. And you know, I have avoided myself talking about my sister. But it is good that we put it on record. That we in the mountain, when we supported President Mwai Kibaki, na Mwai Kibaki akakuwa na shida mingi kwa serikali yake, akiumizwa na hii mzee wa kitendawili, despite the fact that President Mwai Kibaki had honored Mother Karua and appointed her to the cabinet, when Mwai Kibaki got in trouble with Raila Odinga kumsumbua, Mother Karua walked out of President Mwai Kibaki. Si mnakumbuka? Si mnakumbuka? She showed Mwai Kibaki. Na akatoka kwa serikali ya Mwai Kibaki. Mwai Kibaki is a gentleman of Kenyan politics. Anybody who could not cope with Mwai Kibaki has no business in leadership in this country.